Awe mambo bibi. Wazi, unakuanga na mademu wangapi wewe? Wazi natetemeka kwa hiyo. Mademu tunajua tu inakuwa mimi na wewe tu. Ndio maana nilikuwa nakupigia simu ushiki. Sasa nitashika simu aje. Si. Mede meet nadi, sasa umedi vitu gani hizo unafanya wewe na wewe? Mademu ni nani? Ndio elimu ni nani basi? Na mede ndio wote na maileto maamura ngani? Sasa ni mambo gani? Yes, watu wa power, it's your boy Aizo ndani ya nyumba tena. This is the second time as bado tunawafikishia salamu za the chief street sanitizer Jamaica kuwa na sisi leo sababu ya 1212, but ako tu atakuja in the next episode, probably atakuwa hapo hivyo, na bado tuko kwa street tunaendelea kusanitize. So big up sana watu wetu, tumuendelee tu kutusupport hivyo hivyo. Alafu hapa hivi niko na General Carrera. It's your co-host. It's your co-host Carrera. Nimepotea sana. Nimeona niwafikishie salamu leo. Na leo nikiwa kwa pilka pilka zangu huku wetaivie, huku niwetaivie, onyesha huku niwetaivie. Nilikuwa kwa pilka pilka zangu nikiwa kwa streets. Fan akanisimamisha akasema lazima nishabiki. Na mimi anamshuku. Anamshuku mtu wake. Anamshuku sana, amemshuku sana. Tukaongea 1212. Nikamwambia lazima nimuitie the street sanitizer Aizo. Ndio hivyo sasa. So like udem ni fan, ametuambia ni fan wetu. But pia alikuwa anataka tumpige nini. So sasa mambo poa sana. Ukwaje? Niko fit. Kwani umeanza ku tense? Umeingia kwa kamera ukaanza ku tense. Ulikuwa na courage. Si sana. Unaitwa nani? Naitwa Stacy. Stacy. Mm. Stacy unaishi hapa ama naishi wewe hivi pale kwa polisi? Kwa polisi? Mm. Wewe ni bibi ya polisi? Hapana. Naka tu pale kuna wao ndo security wewe fiti. Security wewe fiti. So na mbona unashuku kijana? Okay, mbona uko na insecurities na boys wako? Ni vile tu nikipiga simu zake usiku like achukui. Ashiki. Mm. So by the way, made it for long? 2 years. 2 years, eh? Yeah. Okay. Na unafanyanga nini huku itaivye? Itaivye ni kuishi, lakini nafanyanga job thika. Unafanya job thika? Unafanya job gani? Waitress. Waitress? Yeah. Oh, that's good. Maziendelea kujituma hivo. Yeah. So, hii relationship yoni mwapeleka aje? Ilikuwa nzuri kitambo, lakini sijui kama alipatana na zile mnaita minji. Miji. Isho. Ameanza sasa kuanza madharau. Madharau, like, okay. Tuambie kabla tufike hapo kwa madharau. Hebu tuambie kitu moja yenye unapenda na yeye. Okay, kitu moja napenda na yeye. Usikwe tu kwa umekasirika. Ni ile tu size yangu. Size. Unamaanisha nini size? Ako fiti? Like. Alianza tu tumadharau kidogo. Tumadharau? Yaani anafika huko. Wewe. Sawa. So unampenda hiyo. So unampenda juu ya size. Si ya size. Like unapenda si wewe ndio umetuambia like. Napenda size yake. Okay. Miss jeans size ya nini? Sawa. Yaani anajua, yeye anajua. Hiyo asiki. Na mimi tu najua. Okay. Sawa. So made it for how long? 2 years. 2 years, eh? Mm-hmm. Na hiyo 2 years maze, like, ni place gani difiko kaanza kumshuku? Juu vile yenyewe umeongea uko na doubts na uko na a lot of insecurities. Ilianza tu, kwani ilikuwa fit. Hivi zia sasa, akaanza tu madharau kidogo, nampigia simu ashiki. Sometimes na WhatsApp, ako online lakini hawezi reply. Ashai cheat? Sijai mshika lakini, namshuku tu. Unashuku? Na wewe ushai cheat? Mimi? Hapana. Una feel nini unaweza kuwa umemkosea naye tukianzia tu hapo? Sijui, labda like unajua maybe apendi hii, maybe ukafanya bila kujua. Hebu tuambie nini upendi na yeye. Azi nini una feel kama unaweza kuwa umemkosea? Sijamkosea mimi. Hujamkosea? So uko tu sawa. Maybe yeye aulizwe penye nimkosea. Okay, sawa. Sasa tunamuuliza leo, sio kesho. Saitu. Leo unajua kama uko single ama una date bwana ya mtu ama una date boys wa mtu, eh? Sawa. Kwa ready kujua? Au uko sure utatensa, utapatwa na Bolaki aniambie tu ukweli. I'll be glad. Kujua. So unatafuta ukweli. You're seeking for the truth. Unajua leo ni Sunday, tuna quote nini sana za Bible. Seek for the truth. Ataka hiyo sasa truth yake aseme chini kikoloni mwake ndo nisiwe tuna stem kwake. So wewe ni one of the people wenye unapenda kazi tunafanya kusanitize. Sawa. Sasa Masha, quick fast.
nipe simu iko na credit hapo hivyo. Tunataka tujue kama uko peke yako ama haya. So kitu tutafanya, utaweka namba yake hapa. Alafu tunamcall. Haya. Stacy yako karibu kujiandaa kujua kweli. Eh, namba yake ndio hii hapa. Okay. Sawa, acha tumpigie simu. Haya, ndio hiyo inaingia. Hello. Niaje bro? Hello, niaje bro? Mwishi sana. Uko aje baba? Niko saidia Jomoko hivi naishia hivi Thika. Alafu nime strand hivi nikapatana na mtu. Tulikuwa tu kwa pilika zetu . Nakusikia. So like tukapatana na mtu akaniambia, "Oh, okay, tulikuwa na boys wangu nilikuwa nataka kumbeba." So like akasema, "Hapana. Tumepatana na ati donda." Ama donda tu ndio ubeba watu. Okay, sawa. Ni demu yako baba, Anasema yeye ni demu yako, lakini hatumuamini. Anasema yeye ni demu yako. Demu yako? Usini wako kama anasema ni wangu. Hapana, sasa si ndio nataka ni confirm . Tu confirm tujue kama ni demu yako ama ni uongo. Sasa amesema hapana, we anataka ajue, anakushuku. Anataka ajue kama ni yako peke yake ama anaweza enda na boys wangu. Ngoja ni mrembo. Mrembo, ameweza. Kama ni mrembo ni wangu. Demo ameweza. Kama ni mrembo ni wangu, mwachie namba yangu. Si ati nimwachie namba yako. Sasa anataka umtambue. Bro, nikuulize uko na dem? Uko na dem? Uko na dem? Manzi, niko na yeye. Ai, walai. Manzi, uko na manzi? Manzi yako wako wapi? Okay, sahi sijui mahali yako, lakini ako ni atiji mahali yako. bro usidanganye, ongea ukweli. Dem yako wako wapi? Anaishi wapi? Ai, hiyo ni haki wala hiyo ni tricky. Sasa kwani mimi niko Thika huko ndani huko side, ukielekea hivyo kama unaenda hizo side za nini? Za Makongeni huko. Basi huko sasa ndio demu yangu anaishi. Demu yako anaishi Makongeni? Ai, walai. Hapo Makongeni hapa Jogoro. Walai. Jogoro hapo Makongeni. Boss. So huyu mwenye niko naye hapa sio wako? Ni wangu. Kwani mko na nani? Ai. We buda. Okay, sawa. Tufanya kitu rahisi Mtaje jina. Demu yangu. Demu yako mtaje jina. Hapana, ngoja, anampea simu sasa. Unaona ukimtaja tu jina. Mimi nampea tu simu mnaongea na yeye. Kwanza amesema anakupenda, anapenda size yako. Sasa sijui ni size gani. Hivyo tu ndio amesema, sijui. Like amekupea tu sifa. Amekupea sifa sufufu. Hata mimi namtambua sana, Haya, sasa ndio hivyo. Sasa ndio anataka umtaje tu jina yake, useme tu jina yake ndio nimpe simu muongee na yeye. Najua sina mwingine ni yeye peke yake. Haya, sasa mtaje jina huyo sasa yeye peke yake, mtaje jina. Anaitwa nani? Sema jina yake ya kizungu. Wairimo nani? Bro. Mimi niko na Stacy hapa. Boss. Wow. Uko na mademu ngapi buda? Sasa mtu wangu Stacy.
guy. Hata amefurahia vile umemruka. Ah bana, sasa kweli nimemruka. Imagine amefurahi umemruka mpaka akafurahia. Sisi ndio mtu wangu akaii katia nimemruka. Sasa ako hapa. Unajua games za steeple chase yeye ako hapa. Niko naye hapa, niko na Stacy. Sasa sina elimu hapa. Siwa yali niambia naitwa Wailimu sasa. Hapana, simesema jina ingine. We, Buda, uko na mademu wangapi? Sasa mademu. Haya, haya, haya. We ni kama uko na mademu wengi, utamwambia nini? Hebu mwambie kitu. Angoja, angoja bro. Mambo? Si umeniluka? Mambo, baby. Unakuanga na mademu wangapi wewe? Ajira tetemeka kwa hivyo. Inakuwa mimi na wewe tu. Ndio maana nilikuwa nakupigia simu ushiki. Sasa nitashika simu aje. Si. Mede meet na demo. Sasa ume vitu gani hizo unafanya wewe na wewe? Mwalimu ni nani? Mwalimu ni nani basi? Na nendeni wote gani na maiyetu maamura ngani? Ah, sasa ni mambo gani? Nakuuliza mwalimu ni nani? Wewe acha sawa, acha story hiyo, si ni mambo nyingi. Sasa yaani kumefurahia. Sasa tu nimefurahia kujua ati unanichito wewe. Hapana, mimi nasema mazee walimu wanataka tunikupeleke home. Buda. Una manipulate history vizuri mpaka unanifurahisha. Unaweza nitumia cards, hizo cards unacheza. Haya, jo Buda, mimi naitwa Izo na kuanga kwa The Pluto Show. Na tunafanyanga loyalty test na wewe umefail. Umefail bro. Umefail. Umefail. So ongea na demu yako hapa mara ya mwisho kama ni demu yako yeye ndiye anajua. Hello. Sasa mimi na mtu kama huyo ananipeleka huko ni nani huyo sasa mnasema? Asante kwa kuniluka. Mimi ndo nilibaki tafadhali story za mapenzi. So unipendi? Sio ndio nakupenda mimi bali sio jamani ndio natoa hapo ndio natoa kuniharibu. Yaani hata amekuwa virgin. Ti virgin, virgin wapi? Ati umekuwa virgin wewe? Mimi ni jamani wa mimi jamani wa hivi kanisa hili sasa unadhani mambo gani unanionyesha mbona hadi unasema unanipeleka saa kwa depo. Sawa tu. Bye. Wewe acha kusema sawa. Tu hiyo muziki tunafanya mimi. Bro, bro. Demu yangu alikufa ni kwa class 7. Ati mwanzo unaitwa Izo. Eh, ati demu yako alikufa kwa class 7. Alikuwa ni poor class 7 na mimi sasa sijaipata. So huyu anajidate. Sasa kwa date hizo ni vitu zake anajiwekea sasa na anaweka ati masimu sasa hizo ni vitu gani? Sawa sawa. Asante baba. Na umu gani hizo vitu za kujipendekeza kwa watu? Sasa mimi anajipendekeza kwa kuna hata sina kitu. Eh, sawa sawa sawa. Thanks man. Aya ndamwambia, amesikia, amesikia. Mama alikuwa anataka anapitia njia yangu. Hapana, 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 sio mimi. Amesikia, amesikia. Mimi sagai mambo kama hiyo. Aya, sawa, sawa, sawa. Ai. Wa, utasema naona umefurahia sana. Ah, nimefurahia juu nimejua ukweli yake. Wewe hujaumwa, so huko unampenda. Ah, nilikuwa nampenda, nimefeel kakitu. Mbona watu unafurahia aje ukia ukia? Hapana, nimefurahia juu nimejua ukweli. Hakuwa ananipenda. Yeye ame all of a sudden amekuwa vaju. Imagine ati hanijui for after 2 years anijui hata. Lakini wewe vile umereact ni kama umefurahia sana. Ah, si nimefurahia kujua ukweli. Nilikuwa tuna najidate. Sawa, mzee pole. Sawa. So tunakuanga na kitu inaitwa Lambistic Gang. Welcome. Sawa. Yes. Sawa.